nikagombea ubunge jimbo la Mbagala, nikashinda kwa kishindo tena kikubwa. Lakini kumbe ICT bado ina viongozi masultani, wakampitisha aliyeshindwa. Mimi nilipata kura 103, mwenzangu akapata 16. Haraka haraka wakampitisha wa 16. Sasa wajumbe hawa wanamhitaji Juma Shabani Nkumbi awe mbunge wao wa Mbagala. Nikashauriana nao, nikazungumza nao, nikawaambia kama mnaniacha peke yangu na mimi sifanyi siasa. Wakaniambia tunataka kwenda chama chochote chenye misingi ya haki, utu na ukweli. Nikawaambia twendeni NCCR Mageuzi. Sasa wamekubali wenyewe kwamba hatuwezi kukuacha, tunakwenda pamoja na wewe.